Venga. Segundo, tuambie, shemeji umempeleka wapi? Donya, sema ukweli. Mke wangu umempeleka wapi na mke wangu umemtoroshia wapi? Wewe kutusaliti? Tulikufanya kama ndugu, sio rafiki. Leo unadiriki unamtorosha shemeji. Ebu Lasi, kwani Donya na matatizo gani? Donya tulikufanya kama ndugu, tuliondoa kwenye urafiki. Donya tukakufanya kama mwanetu, mwanetu tena wa damu, mwana familia. Donya, kwa nini leo umetuzunguka? Jibu. Useme ukweli, shemeji umempeleka wapi? Sema! Wewe Donya, mke wangu yuko wapi? Donya, sema mke wangu yuko wapi? Umempeleka wapi mke wangu? Kwa nini umenisaliti? Mke wangu yuko wapi? Shemeji yako yuko wapi? Mara mwisho mke wangu ulikuwa ni wewe Donya. Maana mwisho mke wangu ulikuwa naye wewe Donya. Mke wangu yuko wapi? Nieleze. Nitakumaliza. Nitakuua. Nitakumaliza. Nakupa nafasi ya mwisho. Zungumza. Shemeji umempeleka wapi? Tunahitaji kukutesa Donya. Tunachotaka useme ukweli. Wewe unajua wapi shemeji alipo? Tuambie. Sijui chochote rasmi. Donya, ni matatizo mangapi? Niangalie usoni wewe. Niangalie usoni wewe kichaa. Niangalie usoni. Niangalie usoni wewe kichaa. Mimi ni mtu mbaya. Mimi ni mtu msifai. Mimi ni chizi nililolongwa, nimechizika Donya. Wewe ndio ulimpigia boda boda na kumfuata shemeji. Tuambie, kama sio wewe, tuambie boda boda aliyemfuata shemeji ni nani? Mzee wewe. Pidi. Los. Yeye mara mchu tuliachana dukani. Baada ya hapo ilikuwaje? Tulivyoachana mimi sijajua kaenda wapi. Kaenda wapi kivipi? Niaga na fresh tu. Lakini hatu la mwisho alipoondoka mimi sijajua kaelekea wapi. Sio sisi. Sawa. Sisi sio watu wa mchezo. Lazima mfungue kamba, huenda ataongea. Ataongea ukweli. Huenda sisi ndio tunamfunga funga. Mtoe kamba. Fungua kamba lakini utasema. Donya, nitakumaliza. Chochote pidi. Nitakumaliza kwa mkono wangu. Chochote pidi. Pidi. Yana mdogo sana. Utasema tu. Na sivyo, nitakuua Donya. Nitakumaliza. Unanionea? Sijui chochote. Usimfungue. Achana na. Kaa chini pale. Kaa chini. Pidi. Mbona tunapoteza muda? Ando! Ayayaya! Huyu ndo anajua mke wangu kamweka wapi? Donya ndo anajua mke wangu kamweka wapi? Huyu bodaboda wake. Donya nitamaliza mwenyewe! Donya familia yake haitamzika! Tutamzika sisi! Utasema ama husema? Hii, unanionea sisi chochote. Lasi, funga kamba. Simama juu! Simama! Kijisikia kuzungumza. Ila huu mwanzo mwisho. Ujisikia kuongea kitu? Siku kijisikia kuongea kitu.
ndipo nitakufungulia na ndio utakuwa huru. Naniua, mtaniua. Na ni bora ukufe. Na utakufa kweli. Bidi, naniua bidi. Na kumaliza. Yasi. Siku ukijisikia kuzungumza ukweli, nitakufungua na utaondoka. Na usipojisikia kuzungumza, nitakuua. Lasi kwa yuko usaliti. Nitakuonyesha. Lasi, twende. Pidi! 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 Wewe ni kijana mdogo sana. Pidi, unaniona Pidi? Utakufa. Pidi, sio kukuonea tu.